alfajiri kulilia mapenzi. Ni penzi la giza. Unampenda je, hakupendi? Ni penzi la giza. Watoto wa 2000 wana balaa. Ni penzi la giza. Hicho unachokifanya sio sahihi. Ina maana unaniona? Huu ni mchana, ila una kiza ndani yake, na hata usiku kuna mwanga ndani yake. Achana na hicho unachokifanya. Mke wangu, vipi? Sielewi leo. Najisi nimeshoka choka. Mwili wote unaniuma. Huyu mtoto leo sijui kaniamkia na ndimu. Yaani ukiamka unazaga ndimu. Muda wote nikiona unakuwa na ndimu tu. Unataka kumfanya nini jambazi langu tumboni?
Jambazi? Nataka nje nikaibe naye huyo. Amna, nakutania tu mke wangu. Mimi siwezi kuzaa mtoto jambazi. No, nilijua jambazi we. Cha kike hichi, sio jambazi. Ngoja tu ni kama wa kike kama wa kiume, tutaona hapo hapo. Penzi la giza, jini kumpenda binadamu. Ni penzi la giza, tajiri kulilia Mambo vipi dada? Kama kawaida nimekuja kuokota makopo na uchafu kule. Si upo Unajua, katika maisha kila mtu ana matatizo yake. Unavyochukua matatizo yako na ukataka kumwonyesha kila mtu kuwa una matatizo, unakuwa unakosea. Labda nikwambie kitu. Hii dunia ina mambo mengi sana, na kila mtu kwenye hii dunia ana shida zake. Unajiona wewe hapo, inawezekana matatizo yako yanayokufanya unalia dakika hii ni madogo kuliko matatizo ambayo wanapitia watu wengine, lakini wanayaficha, hawataki kuyaonyesha kwa kila mtu. Naongea hivi nikimaanisha kuwa kwa hali yako na hadhi yako haitakiwi kabisa kuonyesha matatizo yako. Wewe umenifuata mpaka huku? Ndiyo, kwa sababu wewe ndo msaada wangu pekee. Hakuna kiumbe chochote kinachoweza kunipa msaada. Nisikilize wewe, naomba ukae mbali na maisha yangu. Siwezi kukaa mbali na wewe, nimeshakwambia wewe ndo msaada wangu pekee. Hata hivyo siendi kokote kule, na hapa ndipo nitakapoishi. Nikuombe kitu, na hii iwe nguzo katika maisha yako. Aibu yako baki nayo mwenyewe, na furaha yako ionyeshe kwa watu. Itakusaidia sana. Uwe na siku njema. Mume wangu, mume wangu, mjibu. wala unaongea na nani? Na kama hutomjibu nitamsababishia matatizo mkeo.
Sharifa, kwa nini hutaki ukata sale udugu wangu? Nitakata shoga yangu. Hapa nilipo natakiwa nilipe kodi, nilipe ada ya mtoto na sina mtu yoyote anayenisaidia, niko mimi kama mimi. Ila utambue ipo siku nayo itakukuta. Usitegemee tu kwa mtu tu au kwangu, na wewe itakukuta pia. Yaani labda hata ongee wewe. Maana mimi nimeshaongea mpaka namba ya mwisho. Ila na kuhakikishia hayo majambo yote yamepita. Sijui jambo la huyu, sijui jambo la nani, lakini likisha kuja la kwangu. Ngoja nibeba. Utajua wapi unaipata hiyo hela. Umesikia ngoma hiyo? Nimesikia. Yaani hapo ndo kwangu. Ila ikitokea kwake utakuja kumfly. Mbona mpokee shemeji? Bwana yule mwenye shamzoea sasa hivi utasikia ananiita. Vibaya hivyo. Bwana niacheni. Mwenyewe ndo ninavyoishi naye. Hapa amekuja kuchamba umbea hapa. Mambo ya mume wangu niacheni mwenyewe. Kiongo. Bwana yaani wewe umezidi sasa hivi. Ukija tu unakuja hamna kingine. Mke wangu mimi ndo kwanza kuolewa au? Bwana hicho unachokitaka mimi leo niache tu babangu. Mwili sio kuutumia wewe. Nishakuchoka ujue. Mimi ndo mwenzangu. Imenishinda jamani mashoga zangu. Kama ndoa hii hapana. Niache. Vibaya nini? Kama unataka nenda. Maana unamlemba tu mimi macho yako ni sikuoni. Tu anavyokuja ndio natakiwa nimpokee. Sasa subiri. Ni kitu gani kikubwa alichokufanyia mwanangu mpaka unamdhalilisha kiasi hicho ulimwengu mzima unashuhudia? Kosa gani kubwa ambalo haijawahi kufanyika katika ulimwengu huu? Hata huyo baba aliyekuoa wewe, kama ungemfanyia alivyonifanyia mwanao, nina uhakika miguu yako ingekuwa halali yake. Sio kweli. Sio kweli? Naomba niachie mwanangu. Siwezi kumwacha. Mwache mwanangu. Siwezi kumwacha. Wewe kumbe unijui vizuri. Mwache mtoto wangu. Tatizo nini? Mnagombana tunamkuwa tatizo nini? Nasema hivi, nimekuja hapa nataka nijue ukweli. Tena niambiwe ukweli wote kuhusu huyu binti yenu. Kwa sababu tangu nimemuoa mpaka leo sijawahi kula halali. Alafu ananiambia na mimba, nataka nijue hii mimba kaipata wapi? Kwani kila unavyokuja lazima uitake. Kila ukija lazima uitake. Kwa ni yako? Niache mwenzio nipumzike, nimechoka mwenzako. Kwani umwili ndo akuutumia tu. Kila ukija baba lazima uichape. Mchana ukija kula chakula atuli baba, yani ukija tunakula lazima tena tuingie tena mchezoni. Mume wangu, nimechoka mimi kuichapa. Nimechoka mume wangu, niache. Tiani. Sasa kama ndoa yenyewe haiwezi, si bora dai talaka yake arudi kwao? Maana huo mzaliliko unajua. Anapakwenda. Anavumilia tu. Hata kama. Eti sijai kula halali. Sasa cha ajabu kitu gani hapa? Sasa hiyo si kawaida. Kawaida kuleta mambo ya kijinga katika nyumba yangu. Wewe utaniambia hii mimba ni ya nani? Waambie ukweli. Unachonifanyiaga. Sani rahisi Waambie mwenyewe. Si useme? Mimi ni mtu mzima. Nishaelewa kinachoendelea. Hebu zungumza, hiyo mimba ya nani? Tuambie. Mimba ni ya mjomba.
haeleweki, mjomba haelezeki, mjomba haeleweki, mjomba umeharibu familia. Mjomba, ni penzi la giza, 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 ni penzi la giza. Kiona hivyo jue ni giza, penzi la giza, penzi la giza, giza.